Katika kutekeleza agizo la serikali, chuo cha Magereza Kiwira kilichoko wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, leo tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2023, kimepanda miti ipatayo 3000 katika maeneo yake yanayokizunguka. Akiongea na maafisa, askari na askari wanafunzi, mkuu wa chuo hicho, kamishna msaidizi wa Magereza, Rehema Mwairunga, amesema upandaji wa miti hiyo ni kutii maelekezo ya makamu wa rais aliyotoa siku ya tarehe 12 Januari mwaka 2023 wakati wa kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar, ambapo alisema kila taasisi ya serikali inatakiwa kupanda miti ipatayo 1500 kama njia mojawapo ya kulinda mazingira. Kwa hiyo sisi kama taasisi ya serikali hatuna budi kutekeleza maelekezo ya serikali katika kuadhimisha siku ya mapinduzi ya Zanzibar. Makamu wa rais alielekeza taasisi ya serikali kupande miti 1500. Kwa hiyo na sisi Magereza kama mojawapo wa taasisi za serikali lazima tutekeleze hilo, na katika kutekeleza agizo hilo la serikali, mkuu wa jeshi katika maelekezo yake aliyoyatoa tarehe 25 mwezi wa kwanza alielekeza vituo vyote kupande miti katika maeneo yetu. Kwa hiyo leo tutakuwa na operation ya upandaji miti, tutapanda jumla ya miti 3000. Kwa hiyo sisi chuo cha Magereza Kiwira tutavuka lengo, kwa maana ya makamu wa rais alisema tupate miti 1500, lakini sisi tutavuka lengo kwa kupanda miti 3000 ili tuweze kutekeleza maagizo ya serikali na maagizo ya mkuu wa jeshi. Hata hivyo, licha ya agizo la serikali kuzitaka taasisi zote za serikali kupanda miti, lakini kwa upande wake chuo cha Magereza Kiwira, swala la kupanda miti ni utamaduni wake uliozoeleka. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kajege Biarushengo kutoka chumba cha habari Magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine kwa elini. Kila mmoja alinzo wenzake, nikikuta mti mmoja umetupwa, hizo kompania zinaingia kwenye kesi. Mimi nimetoa habari sana hii.